Leo na taarifa mbaya kutoka kule jijini Dodoma kwamba watu watatu wa familia moja wameuawa kwa kuchinjwa na miili yao imekutwa katika nyumba waliokuwa wakiishi. Lakini pia yaonesha kuwa wamechinjwa. Tukio hilo lilotokea katika kijiji cha Mayamaya kitongoji cha Tamahelo. Mauaji haya yamebainika baada ya watoto wa marehemu kurejea nyumbani kutoka walipokuwa wamelala. Waliouawa ni pamoja na Daudi Isaya na mkewe Hilda Mazengo na mtoto wao mchanga. Kwa niaba ya wafuatiliaji wote tunatakia pole na familia yote iliyokumbwa na majanga haya. Mungu ailaze roho zao na ampe pole.